Baada ya kuwa na mwanzo mzuri ndani ya klabu yake mpya Young Africans, akiwa amesajiliwa kwenye dirisha dogo, takwimu za Depu nataka tuziangalie, takwimu ambazo pengine unaweza ukawa hujakutana nazo kwa ukaribu zaidi. Nataka nizilete kwako, tujaribu kuangalia kwa kiasi gani hasa Depu ameongeza kitu katika kikosi cha Young Africans. Ni wazi takwimu zake za jumla akiwa kama mshambuliaji zimedhihiri na kutapakaa maeneo mengi. Mechi 6, goli 5, assist 1. Maana kiuhalisia ni kwamba amechangia goli kwenye kila mchezo kitakwimu ambao ameshiriki katika kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi. Lakini kitu ambacho nataka nikiweke bayana kwanza kwenye upande wa takwimu zake ambazo inawezekana hujazisikia ama kuziona kwa ukaribu zaidi ni wastani wa goli kwa dakika. Tunasema minutes to goal ratio. Takwimu zinaonyesha kwamba Depu anahitaji dakika 88.4 kufunga kila goli katika michezo ya kikosi cha Young Africans ambao ameshiriki mpaka sasa hivi, kwa sababu jumla ya dakika ambazo amecheza ni 442 kwenye michezo yote ya kiushindani akiwa na uzi wa Young Africans, akiwa amefunga magoli 5 kwenye hizo dakika 442. Tafsiri ni kwamba anahitaji dakika 88.4 ambayo kiukweli kabisa ni wastani wa juu kwa mshambuliaji, ni wastani wa juu, asikwambie mtu. Washambuliaji wengi kidunia kwa ujumla ambao wako kwenye, tena utaambiwa wako kwenye kipindi ambacho ni kizuri tu, yani mshambuliaji uko kwenye form, basi unakuta labda kila baada ya dakika 90 mpaka 100 ndio wastani wa washambuliaji wengi kikawaida kufunga, lakini kwa Depu ni 88.4. Lakini kimataifa inaweza kukushangaza zaidi, dakika 79.5 ndizo idadi ya dakika ambazo zimemhitaji yeye kufunga kwenye michezo ya kimataifa kwa upande wa Young Africans msimu huu. Lakini takwimu nyingine ambayo inaweza ikawa inadhihiri, na hili linatokana na asili yake kama mchezaji jinsi alivyo, ni kwenye upande wa matumizi ya kichwa chake. Depu ana urefu wa futi 6 inchi 2, na huu ni urefu ambao ni mrefu kuliko mabeki wengi wa wastani kwenye ligi kuu ya NBC. Yaani ukimchukua Depu ukamsimamisha na mabeki wengi wa wastani kwenye ligi kuu ya NBC, basi kimo cha Depu kinasimama juu yao. Na hilo linakuja kudhihirika vipi? Linakuja kudhihirika kwenye namna ambavyo Depu amefanikiwa kushinda mipambano yake ya juu kwa zaidi ya 75%. Manake Young Africans wanaweza kuna muda kuvusha mpira juu ya safu ya kiungo wakiwa wanaamini kwamba Depu anaweza kuishinda na kuitunza mipira mingi ya hewani ambayo itakuwa inakwenda kwenye mwelekeo wake. Kwa hiyo mabeki wakati kuna muda wanaweza wakasema tu bwana, tunataka tulete mpira tuuvushe juu ya kina Damaro na Abuya, na bado wakawa na uhakika kwamba Depu ataweza ama kuutunza ule mpira au kuushinda kwenye mpambano wa hewani na kuufanya ule mpira bado uwe kwenye himaya ya Young Africans. Lakini kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie, hii ni takwimu nyingine. Kwa mujibu wa Footmob, rating ya Depu katika ule mchezo ilikuwa ni 9.1. Ndio kiwango cha juu zaidi ambacho kimeonyeshwa na mchezaji wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Yaani kiwango ambacho Depu alikionyesha dhidi ya JS Kabylie ndio kiwango cha juu zaidi ambacho kimeonyeshwa na mchezaji wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona goli zake mbili ambazo alifunga mwisho wa siku zinakuonyesha ni kwa kiasi gani alikuwa na mchezo bora kwa upande wake. Na kwenye michezo ya hatua ya makundi 6, kile kiwango ambacho kilionyeshwa na yeye siku zile ndio kilikuwa kiwango cha juu ambacho mchezaji wa Young Africans amekionyesha kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Lakini amefunga magoli 5, lakini takwimu zinaonyesha kwa ubora wa nafasi ambazo Depu katengenezewa alipaswa awe na magoli 2, tena pengine ni yale ya penalti ambayo kafunga kiukweli, kwa sababu kinachokuja kuonekana hapa ni kwamba Depu amefunga nafasi ambazo ni ngumu. Yaani katika hali ya kawaida sio kila mshambuliaji angeweza kuzifunga zile nafasi. Kwa hiyo kiuhalisia, ukijaribu kuangalia ubora wa nafasi ambazo Depu katengenezewa na idadi ya magoli 5 ambayo ameweza kuyafunga mpaka sasa hivi, kiuhalisia Depu alitakiwa awe amekoma kwenye magoli 2 yale ya penalti, kwa sababu ndio uwezekano mkubwa zaidi wa kufunga huko pale. Lakini ukijaribu kutazama magoli mengine ambayo kayafunga, kiukweli sio magoli mepesi, hasa ukijaribu kutazama magoli yake 2 ya vichwa katika hayo 5. Goli dhidi ya Mashujaa, of course kuna goli dhidi ya Mashujaa alikuwa la kichwa, lakini kuna yale magoli 2 ambayo aliyafunga dhidi ya Dodoma
kama unayakumbuka. Kuna lile goli la kichwa dhidi ya Dodoma na kuna goli lingine la kichwa ambalo lilifunga katika ule mchezo dhidi ya JS Kabylie. Kiukweli pale itakavyokuwa unamsifu Depo mwenyewe, kwa sababu kuna kazi ya ziada ambayo ilibidi aifanye katika situation zote mbili zile, kuweza kujikunja katika ule mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na ukaweza kuelekeza ule mpira kule alikoweza kuelekeza na kumwacha Ali Salim akiwa amesimama kama vile. Ile ni uwezo tena wa mchezaji, sio kwamba labda huduma ilikuwa mbaya, lakini ilibidi mshambuliaji afanye kazi ya ziada. Rejea hata goli ambalo amelifunga katika mchezo dhidi ya JS Kabylie, kazi ya ziada pia ilibidi aifanye kuhakikisha kwamba anarudi nyuma, anakwenda kukutana na ule mpira, sio mpira ambao umemfuata na yeye kuuelekeza, imebidi yeye aufuate na kuuelekeza mwisho wa siku. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye umaliziaji wake ni wa hali ya juu, kwa sababu anaweza kutumia nafasi ambazo ni ngumu kikawaida. Kwa hiyo ametegemewa afunge magoli mawili kitakwimu, lakini amefunga magoli 5, na ni kwa sababu ya ufanisi wake kwenye kujaribu kuhakikisha kwamba anaigeuza nafasi ngumu kuwa nafasi nyepesi kwa upande wake. Lakini takwimu pia zinaonyesha kwamba kwenye michezo 6 ya Young Africans mpaka sasa hivi ana wastani wa kuingia uvunguni, kufanya tackling mara 1.2. Mara 1.2. Tafsiri yake ni kwamba Pedro Goncalves alipokuwa anataka mshambuliaji ambaye ataweza kuja kuiongozea Yanga kwenye swala zima la pressing, basi Depo amekuja kuwa ni mtu sahihi kwenye kufanya hilo. Ni mshambuliaji ambaye anaweza kuzifunga njia za walinzi wakati, kuhakikisha kwamba hawapigi pasi kwenda kwa viungo au hawakai na mpira muda mrefu, bali yeye anakuwa amefika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tunaweza kuona kitu kama hicho. 1.2 tackles per game inakuonyesha kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye ni punda uwanjani timu inapokuwa haina mpira, hasa timu ikiwa inatakiwa kukabia kuanzia juu, yeye anaongoza hilo jambo kikamilifu. Lakini kingine, kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat ugenini, mchezo ambao Young Africans walipoteza kwa 1-0, ule mchezo mpaka Depo anakuja kutolewa dakika 67 alikuwa amekimbia jumla kilomita 8.4. Kwa mshambuliaji wakati kukimbia kilomita 8.4 ndani ya dakika 67, aisee, huyo mtu ni farasi kazi yani. Huyo mtu ni punda kweli kweli, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana Depo alikuwa anataka kuhakikisha kwenye ule mchezo ambao Young Africans hawakuwa na umiliki mkubwa, anakimbiza maeneo yote ambayo mabeki wakati wanakuwa na mpira. Ikitokea Yanga wamepata mpira, wakipiga mpira mrefu kwenda mbele, yeye pia ndio inabidi awe mtu wa kwanza wa kuhakikisha kwamba anaukimbilia huo mpira na kujaribu kwenda kuutunza kwa niaba ya Young Africans. Kwa hiyo kazi yake ya kukimbia ilikuwa ni kubwa sana sana akiwa hana mpira, kwa sababu ilibidi muda mwingi Yanga wazuie na yeye awe ndo mtu wa kwanza kuzuia kuanzia mbele, lakini kila mpira utakapokuwa unatumwa mbele na Young Africans, basi yeye awe ndo mtu wa kwanza pia kwenye kukimbilia na kujaribu kwenda kuisaidia ile mali isiweze kupotea mwisho wa siku. Lakini kama angemaliza dakika 90 kwenye ule mchezo, makadirio yanaonyesha kwamba kwa wastani ambao alikuwa anakimbia nao mpaka anakuja kutolewa, takwimu zinaonyesha angekuwa amekimbia jumla ya kilomita 11.2 ndani ya dakika 90. Kilomita 11.2 ndani ya dakika 90 ni kilomita ambazo anakimbia viungo wakabaji, viungo wa kati. Sio takwimu ambayo unakuja kuipata kutoka kwa mshambuliaji wa kati, lakini hiyo ikuonyeshe kwamba Depo ni mchezaji ambaye anajituma. Yaani ni mshambuliaji huyo, lakini anajituma, na ndo msingi mkubwa Young Africans ambayo inataka kufanya pressing kuanzia juu.